Kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa imeazimia kwa kauli moja kwamba mzee Yusuf Makamba, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, asamehewe makosa yake aliyotenda. Na kamati kuu imetoa msamaha huu kwa msingi kwamba mzee Yusuf Makamba, wakati wote tangu aliposomewa mashtaka yake, amekuwa mtu mungwana, amekuwa mtu mnyenyekevu, amekuwa mtu mtii kwa mamlaka ya chama. Lakini kubwa kuliko yote, mzee Yusuf Makamba ameomba asamehewe makosa yake kwa barua. Na barua hizi zimeambatishwa katika maelezo ya mzee Yusuf Makamba. Mzee Yusuf Makamba amesamehewa makosa yake. Kamati kuu imepokea maelezo ya Abdurrahman Kinana, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, na imeazimia ndugu Kinana apewe adhabu ya karipio kwa mujibu wa kanuni za uongozi na maadili toleo la 2017. Adhabu ya karipio imeainishwa katika kanuni na inasema, mwanachama anayefanya kosa linalokipaka matope chama na bila ya kuonesha nia ya kujirekebisha, basi kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa inaweza kumpa mwanachama huyo adhabu ya karipio. Mwanachama aliyepewa adhabu ya karipio atakuwa katika hali ya matazamio kwa muda usiopungua miezi 18 kutoka tarehe ya leo ya tarehe 28 mwezi Februari mwaka huu wa 2020. Ili kumsaidia mwanachama huyu katika jitihada za kujirekebisha. Mwanachama akiwa katika kipindi hiko hatakuwa na haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi katika chama, lakini atakuwa na haki ya kupiga kura kuwachagua viongozi wake wa chama kama ana dhamana hiyo. Kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa imeazimia kwa kauli moja kwamba Bernard Camillus Membe afukuzwe wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Uamuzi huu umekuja baada ya kuwa taarifa zake ndani ya chama zinaonyesha mwenendo wake kutoka mwaka 2014, ambako katika chama amewahi kupata adhabu zingine nyingine ambazo zingeweza kumsaidia kujirekebisha, lakini imeonekana sivyo. Adhabu yake kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa imeazimia kwa kauli moja afukuzwe wanachama. Adhabu kwenye Chama cha Mapinduzi ziko zile ambazo zinaweza zikawa za siri akaambiwa mhusika, na zikawa za wazi, na kanuni yetu inafafanua hiyo. Adhabu ya karipio inasomwa hadharani, adhabu ya kufukuzwa inasomwa hadharani. Asanteni kwa kunisikiliza.